Mapema ya Septemba 25, 2025, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi anatembelea ujenzi wa makazi ya viongozi Bwere Musoma mjini, ambapo ujenzi wake unaendelea hapa mkoani Mara chini ya ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ziara hii, Kanali Mtambi anapokelewa na Domiscus Lusasi, kaimu katibu utawala mkoa wa Mara, akiwa na wakuu wa idara na vitengo kadhaa. Kwanza kabisa, kiongozi huyu anakagua ujenzi wa mradi huu hatua kwa hatua, akiuliza maswali na kujibiwa. Miongoni mwa majibu ya mkandarasi mshauri kutoka TBA msanifu majengo Celestini Kaitaba yalikuwa ni haya: mkuu wa mkoa, ujenzi huu unaendelea vizuri, huku mkandarasi mjenzi Nice Construction General Supplies amekuwa akizingatia vigezo vyote vya ujenzi huu wa makazi ya viongozi. Ameangalia ubora, ameridhika na ubora. Sasa mimi naye nihoji, mimi ni architect kwa maana niko upande wa mshauri. Sisi tunasimamia ubora. Kwa hiyo ambacho kinafanyika hapa tunajua ni kwa mujibu wa standards zile ambazo zimesainiwa kwa mujibu wa mkataba na kwa hadhi ile ya VIP. Na yeye mkandarasi mjenzi Engineer Mansur Twalib kwa niaba ya kampuni ya Nice Construction General Supplies anaeleza kuwa kazi inaendelea vizuri hatua kwa hatua na wanatarajia kazi hii ikakamilika kwa wakati. Hatujapendelewa kwa sababu sisi tunafuata standard ambazo tumepewa na washauri wetu ambao ni TBA. Kwa hiyo wao wamekaa wameona kupitia zile standard tutapata kitu kizuri. Sasa na sisi hatuna budi kukifuata, na ndio maana hata mgeni wetu leo ameona ujenzi hajawa na maswali mengi kwa sababu tunafuata ubora huo ambao tumepewa na washauri. Mimi ndio site engineer kwa upande wa mkandarasi Nice. Akizungumza katika ukaguzi huu wa mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi alikitaja kisa hiki. Kuna wakati walikwenda pahala katika shughuli ya kimataifa, mgeni wao akafika pahala alipoandaliwa katika jengo hilo lililokuwa na ghorofa kadhaa, lakini chumba maalum yani VIP kilikuwa juu ghorofani, lakini mgeni huyu umri ulikuwa umesogea, hivyo kushindwa kupanda ngazi kwenda chumba hicho kilichoamliwa. Mgeni maalum alilala chumba cha mlinzi na yeye mlinzi kulala chumba maalum. Hiki ni kituko, lakini hali ilikuwa hivyo. Sasa hapa leo hii maagizo yake yalikuwa kila mnapojenga majengo haya ya viongozi lazima mzingatie vyumba maalum kuwa katika mazingira yote, yani gorofani na sehemu ile ya chini, kukwepa kutokea tukio kama hili alilolisimulia. Sawa jamani? Kanali Mtambi aliuliza. Agizo hili lilipokelewa vizuri. Mwanakwetu analiweka katika makala haya ili maeneo mengine ya Tanzania na mataifa mengine wajifunze kutokana na agizo hili la Kanali Evans Alfred Mtambi, mkuu wa mkoa wa Mara nchini Tanzania, yanapojengwa majengo ya umma na majengo ya namna hiyo. Ukaguzi wa mradi huu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea kufanyika, ambapo baadaye Kanali Mtambi toa pongezi kwa kampuni inayojenga mradi huo. Kanali Mtambi alisema kampuni inafanya kazi nzuri na ujenzi si mkoani Mara tu, hata katika maeneo mengine imepewa kazi ya ujenzi wa makazi ya viongozi kwa kufuata taratibu zote, huku ufanyaji kazi wake mzuri umekuwa kivutio, ambapo kigezo namba moja ni umahiri wa namna kampuni wanavyofanya kazi. Haya ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mara hapa Bweri, ujenzi wa makazi ya viongozi Septemba 25, 2025. Abesa biso pema to pema
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Mwanakwetu anayo mambo makubwa matatu ambayo anamuomba msikilizaji wake ayazingatie. Mosi, makazi ya viongozi ni nini? Katika baadhi ya mikoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa kunakuwa na ikulu ndogo, na mikoa mingine huwa kuna makazi muhimu ya viongozi ambapo viongozi mbalimbali wa kitaifa wanafika, na ndio hayo yanayojengwa hapa Bweri Musoma mjini. Jambo la pili ni hili, katika masuala ya ujenzi huwa kumetajwa katika makala haya, nimetaja misamiati mikubwa mitatu. Kwanza, msanifu majengo, yeye ndiye anaandaa mpango mzima wa jengo kabla ya kazi kuanza. Kisha anakuja mkadiriaji majenzi, huyu ndiye anayepiga hesabu za vifaa na gharama zake, na huwa ni msomi wa uchumi. Na pia yupo mkandarasi ujenzi, huyu ndiye anayejenga jengo husika na kukamilika. Mwanakwetu, nilitaka hii misamiati mitatu msikilizaji wangu uijue. Jambo la tatu na la mwisho katika makala haya, Mwanakwetu anapenda msikilizaji wake alielewe leo hii, na hii ni juu ya eneo hili unapofanyika ujenzi huu hapa Bweri Musoma mjini. Historia inadokeza kuwa eneo hili lilikuwa sehemu ya Musoma Children Home ambayo ilianza kama kituo cha kulelea watoto yatima waliookotwa na wale waliofiwa na wazazi wao wote wawili. Mwaka 1989 Wizara ya Kazi, Utamaduni na Ustawi wa Jamii ilipokea maombi ya Bwana Daniel Glanlund ya kujenga kituo cha kulelea watoto yatima na wenye uhitaji, kwa kuwa kulikuwa na uhitaji huo hapa Musoma mjini. Mapema Mei 22, 1989 ombi hilo likakubaliwa. Wahitaji wa eneo, yaani huyu ndugu Glanlund na mkewe, walihitaji eneo la kufanyia kazi. Hii ndipo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara mwaka 1990 iliwapatia eneo hilo na ujenzi kukamilika mapema mwaka 1994. Children going to school, man. Then I thought
Ndugu hao walipewa eneo hili na walikuwa raia wa kigeni na walifanya kazi chini ya mwavuli wa kanisa Evangelistic Assemblies of God of Tanzania lililopo Musoma, na walipata leseni ya Musoma Children Home, na huku leseni ya uanzaji wa kazi ilitolewa mwaka 1995. Huku serikali ya Finland na kanisa la Sinofamilgin Ivisa la ukoo Finland walifadhili ujenzi huo na baadaye kuanza kutoa huduma hii. Kwa mujibu wa nyaraka hizo, ndugu Granlund walikuwa wazee, hivyo basi wakaona umri umekwenda, hawawezi tena kuifanya kazi ya malezi na kuamua kurudi kwao. Hapo kanisa la Evangelistic Assemblies of God of Tanzania wakamtaka Granlund na mkewe wakabidhi mali ya eneo hilo kwao, lakini bwana Granlund na mkewe wakasema maneno haya: asanteni sana kwa kanisa kuliona hilo, lakini tunawajibu kuwa eneo hili na mali zote zilizomo humu ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi hatuna mamlaka hayo ya kufanya hivyo. Kwa hivyo basi tutakabidhi mali hizo kwa serikali yenyewe, na ndiyo itakayoweza kuamua nini juu ya mali hizi na eneo hili. Kweli Februari 8 mwaka 2020 kukakabidhiwa kwa serikali na ndugu Granlund, askofu wa kanisa husika na mashahidi wa pande zote kuwepo, ukiwa na mali kadhaa, majengo na eneo lenye ukubwa wa ekari karibu 6 na ushehe, ambapo sasa sehemu hiyo ya shughuli ya malezi inaendelea, na eneo dogo kiasi ndilo makazi haya ya viongozi yenye jengo, ambapo ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi Septemba 25, 2025 anakagua ujenzi huu. Nina hakika msikilizaji wangu umepata jambo juu ya ziara hii ya mkuu wa mkoa wa Mara hapa Bweli Septemba 25, 2025. Makala haya yametayarishwa na Mwanakwetu kwa heshima ya serikali ya Finland, hasa kutokana na heshima kubwa walionyesha hawa raia wawili wa Finland walipokuwa hapa nchini kwa kukabidhi mali hizo kwa serikali ya Tanzania, kwa kuheshimu viapo vyao kwamba wao walikuwa wageni na walifanya kazi na waliweka miradi katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. You
waliheshimu makubaliano yao ya serikali kulingana na maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makala haya yanamnukuu rais wa Finland katika bunge la Ulaya kama heshima ya raia wa taifa hili. Mwisho nitacheza wimbo wa taifa wa Finland. Thank you very much, Mr. President. I'm addressing the Security Council on behalf of the Nordic states, Sweden, Norway, Iceland, Denmark and Finland, and I'm probably given the honor to do this because... Hapa rais wa Finland anasema kuwa asante sana Mheshimiwa Rais, ninalihutubia Baraza la Usalama kwa niaba ya nchi za kaskazini, yani Sweden, Norway, Iceland, Denmark na Finland. Huenda nimetunukiwa heshima ya kufanya hivyo kwa sababu Finland inapakana na Urusi kwa urefu wa kilomita 1340. Finland shares a 1,340 kilometer border with Russia. Sasa Baraza la Usalama limekuwa na swala la Ukraine katika ajenda yake kwa miaka zaidi ya 11 iliyopita. Lilikuwa na matokeo machache kwenye karatasi na hata machache zaidi katika utekelezaji. Wakati huo iko wazi kwamba mkutano mkuu umekuwa mara kadhaa unalaani kwa wingi kitendo cha uchokozi cha Urusi. Now, the Security Council has had Ukraine on its agenda for the last 11 years, with a few results on paper and even less on the ground. At the same time, it's quite clear that the General Assembly has overwhelmingly, on several occasions, condemned the aggression of Russia. Kumbuka huyu ni rais wa Finland, ambapo mwanakwetu amemnukuu kwa kutokana na kitendo cha wale raia wa Finland walipoiheshimisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa mkoani Mara. Mwanakwetu, hii ni kwa mujibu wa nyaraka zilizopo katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, ambapo mwanakwetu alitembelea ile maktaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Mwanakwetu upo. Kumbuka, ujenzi makazi ya viongozi ufanyike kwa umakini.
umetayarishwa na Adeladius Makwega kutoka kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara. Nakutakia siku njema.